Previously on Sikos. Mimi kitu wana notice kwa mwanaume nikimwona ni the hands. Like if you have hands. Si mkono zinakaa tu gali. Na si mkono chafu. You cut your nails, do that, all that. Lakini uko na mkono wenye unakaa ni kama unaweza shiko mishikanisha. Hey guys, welcome to Sikos KE. Today we're going to be talking about unpopular opinions. And which one of you popular guys would want to start out? People must relax. Unpopular opinion number one. Mm-hmm. Number one. This one is very unpopular. Yes. Juu umenishindia miaka man, haimaanishi unajua vitu nyingi kunishinda. Amen. Ume panic. Yeah. You are better than me. No. Maybe sana. Unajua pia kuna wale wasali kwa mafala wakiwa watoto. Pia wanazeekanga, wanakuwa kama wazee. Mimi sitaki makasiriko. Usinilete makasiriko yako. But when you're older, you have more experience, like first hand experience, second hand experience, like someone is 30 na anafanya vitu like kama ako 20. Shitty mentalities, yeah. Maybe it's their communication. Okay, traditional mindset. I need to say that, but that is the point. Exactly. It is that hakuna, you know, but hakuna mtu ameprove like the traditional mindset. Or your modern mindsets are better than those traditional. Again, I'm proof older people are wiser. Yeah, that's so good. Mimi naweza kuprovia, unajua mbona? Ukiangalia kama ni National Security Council, hakuna kama mtoto amekaa hapo. Ukiangalia, si ni jua tupe watoto chance. Ndio nakwambia mbona? Si ni jua ni wazee. Unajua they think wanataka experience. Ah, sio hivyo. Si mtoto mgeni sasa hizi unajua mbona naweza sema akokuwa ofisi ya VC ama anafanya How old is the president of Madagascar? His grandest president in the world. How old? So you need to return 33. 33 in the old. 33 in the old. 33 for president. Yeah. Unaanza kuproduce nini? Si lazima ka umpa support ati nini. Kama kitu ni mbaya mwambie tu ukweli. Si ati lazima Reduce volume mini. Ati umu encourage mwambie au nini. As in being part of support. As in si lazima like it's not a must. Yeah. Your friends ati kama jumefungua busy hapa perfume tunaongea tu perfume hapo kila siku unaona. Like, don't patronize your friends. Like, supporting your friends is key, by the way. It's key, but... Come on, hey, y'all, come look at this. Am I looking wrong?
Another unpopular opinion is that these people who say that, or rather, these people who think that everyone who applies makeup is liquid. Like, bro, chill. I'm from the ghetto. Siafu ziwatembele usiku mkiwa mmelala. Uko ghetto, but tutangu slay. Tunapaka makeup sababu, we feel like it. Niko uso mipaka lipstick, cutes, chapo mandasi, powder. Kwani yeni bigger? Unapenda mandasi? What's your name? But I miss missing classes. As in, I miss ku miss class. Fai kila mtu yuko home. Sasa sijui niende shule sasa juu. Like, everyone is happy they're going home for coronavirus and everything. You know, we'll come back here after 2 months. It's okay. To do it. It's okay. No, no. When you miss corona, yes, but I'm going. Yes. Darling, darling, today. Chances are in school, apa mimi naona there are more chances. Wine. Yeah, kuna chances ya ku spread ni wide. Yeah, because it's crowded and stuff. So yeah. So you afadhali wafunge tu. As in point ni is nini shule kukua cancel. Si tusifurahi. As in see it joyous. Joyous. Another unpopular opinion is that these people who say what when you wanna talk a ghetto ni wezi. Ume panic. Like mbona unasema why do you think that everyone who is from inside uko slum? Inside ninda. Yani uko ndani uko inside. Uko slum, mbona unadhani huo mtu ni mtu wezi eka kitu ya mtu ama ni mtu mwizi? Like kwa hiyo kwanza hiyo mentality ya kuna shit. Mimi naona iko sawa. Juu, nisema ya aje. Awa sayi ndo mejimeku wakaya hiyo. Mejimeku aje. Azim. Okay, unakita tash. Just because one to be born. Sijakata. Ogutu, just because one person did something to you na likuwa metoka ghetto, doesn't mean it's no longer mtu mwenye natoka hiyo area. At this time, it's no longer about one person. Wasa mwapi tunajuanga. So, ukienda pale chao, ordinary akuibie, si ndio? Si ndio ordinary amekuibia, si ndio? Ordinary wanakuanga wapi?
wana come from the ghetto na si moja. So our say waso wa ghetto ndo wanaambia wengine jina, si ndio? Sasa unajua we cannot look upon this one person. Unaangalianga hiyo group yote. In case saizi hapa hivi tuseme shule, maseno to strike. Au nasema wale wasa kama wame strike. Unajua kwamba maseno wame strike. Inakuwa Kenya kikuwa corrupt. Haikuangia ni Uhuru ama ni nani ama ni ma politician wako corrupt. Inakuanga Kenyans are corrupt. So our say why you hell bent on saying gold is gold. Yeah. I understand. Yeah. So those thinking is so no, but you quite so rigid. I cannot. Yeah. No, no. This one is so rigid. I can't even. Let me tell you that that's why that part that ordinary unasema akitu kama angezaliwa huko angezaliwa in the suburbs, his personality would be very different. Yeah, very different. Yeah. There is nothing unpopular there. Yeah. Yeah. Another mentality. You know people think watu wanadhanianga, basi watu wanadhanianga just because you met this one person uko tao pale archives, alikuibia, alikuwa ametoka Kibera. Watu sana wanaanza kusema like people from Kibera are thieves. How would you feel when a person goes to Triple T and then apate uko Uhuru? And then uko Uhuru akwe aseme yani anatoka Maseno. And then this person comes here and said, "Eh, Mademo Maseno, oh Mademi Mabongo," you know, it's the same thing. Yeah. It's actually the same thing because people, watu wana tend to classify watu na kitu moja, unaona, and it's not good. It's actually not good. You get to know a person once before you start saying, "Oh, the ghetto." Anyway, then people opinion sawa. Tunakafunga. Also, those were our unpopular opinions. Like that, sorry, that you were very emotional. I'm not emotional. La costura sana. The girl who she has here. Yes. The ghetto, my people. That is your guy. She is your guy. Straight out of the ghettos. Yes. Out of the ghettos. Yo, man. So it's been nice. Remember to click on the subscribe button. Leave and a comment. Share. Watch the other. Share the videos to your friends, family, like, everyone. Yes. Yeah, and catch you later on the next time. And make sure you follow us on. Just get it real. Lord Sky on the beat. Coronavirus.